Yo, what up, Bako, by the name of Ben Breaker, international model, number one male model in Tanzania and one of the baddest dancers in Bongo. Hey, bwana, kama kawaida, leo tunakuletia session mpya kabisa, inaitwa Versus. Versus ni session ambayo tunakuwa tunashindanisha mastaa tofauti au watu maarufu tofauti kwenye swala zima la fashion au kwenye mambo ya mavazi na muonekano na kila kitu. Kwa hiyo Versus ya leo nakuletea wadada wawili wakali sana, wadada wawili ambao wanaongelewa sana mtandaoni, wanazungumziwa. Wadada hawa walikuwa ni wapenzi wake, au sema mmoja ni mpenzi wake wa sasa na mmoja alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Chui aka Rayvanny. Guess what, hawa watakuwa ni nani na nani? Nadhani ushawajua. E bwana, leo nakuletea Versus ya Fahyvanny versus Paula Kajala. E bwana, hawa ni madem fulani au peace kali fulani ambao zinaongelewa sana mtandaoni, zinaongelewa sana na zimetrend sana. So ndio nakuletea Versus yao nikiwa nashindanisha na kuonyesha nani mkali na kuonyesha utofauti wao katika swala zima la fashion na swala zima la mavazi kwa ujumla. E bwana, stay tuned, bonyeza subscribe button hapo, alama ya kusubscribe, na pia bonyeza alama ya kengele uweze kupata notification ya video zangu tofauti za Versus ambazo nitakuwa nakuletea almost every week. Kila wiki nakuwa nadondosha Versus mpya ya man. So usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, hiyo hapo bonyeza subscribe, then bonyeza alama ya kengele uweze kupata notification zote kuhusu Versus ambazo nitakuwa nadondosha hapa kwenye channel yangu ya YouTube ya Ben Breaker. Yeah man, so tuendelee na Versus yetu. Versus ya leo ni Versus kali sana. So tukianza na swala la kwanza, tunaongelea kuhusu swala la body au shape. Tukiangalia kwa upande wa Fahyvanny ni mtu ambaye ana body flani vidogodogo, sio mrefu wala sio mtu mwenye body kubwa, ni mfupi, lakini ana body flani nzuri ambayo body na mvuto inavutia. Although sidhani kama au sijui kama ni mtu anaofanya mazoezi, lakini mwili wake umekaa vizuri, hana kitambi, ana body flani nzuri, ana shape nzuri. Tukija pia kwa upande wa Paula Kajala, ni mtu ambaye pia body lake ni mtu fulani ambao sio mfupi, ana umbo la size mrefu kiasi, lakini pia ana body kali, body fulani ambao nzuri na mvuto. So kwenye upande wa body naona kama wote wana body nzuri, lakini ningewashauri pia wazidi kufanya sana mazoezi. Maana ukiangalia kama Paula Kajala, mama yake ni mtu ambaye anaingia sana gym, kwa hiyo ningemmotivate na yeye awe mtu kuingia gym ili aweze kumaintain body lake, maana mazake ni mtu ambaye ana body fulani kubwa, shape kubwa nini. Kwa hiyo akijiachia waza shangaa baadaye akaja kuwa na tambia waka hivyo. Kwa hiyo it's a good thing kwa mwanamke, au uzuri wa mwanamke pia ni mazoezi. Uzuri wa mwanamke ni mazoezi, kwa hiyo mazoezi ni muhimu kwa ajili ya kuwa kali. Kwa kwenye swala la body naona kama wote wako 50-50, yani wote kama wanaendana kwenye swala la body. Tukija kwenye upande mwingine wa swala la aina ya nguo ambazo wanavaa, Fahyvanny ni mtu ambaye anapenda kuvaa nguo za street style. Street style nikimaanisha kwamba anaweza kavaa vile vi jeans, vi short jeans, umeona, akavaa vi crop top, au akavaa jeans ndefu akavaa crop top, au akawa anavaa zile leather jeans za leather, au yani anakuwa ni mtu ambaye anabadilika, anaweza kavaa vile vi tight, akavaa na vi crop top. Zile zote tunazihesabu kama street style, au ni mavazi fulani ambayo unaweza ukavaa endapo unaenda labda kama club au kwenye party au kwenye nini. Kwa hiyo ni street style kwa ufupi, ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa street style. Lakini pia kwa upande mwingine, Paula Kajala ni mtu pia ambaye anapenda kuvaa street style. Mara nyingi unaweza kumuona kavaa jeans, kavaa denim ambayo ni jeans, anapiga na koti la jeans, kapiga labda na chini anapiga na wanaziita zile boots fulani hivi ambazo mara nyingi anapenda kuvaa, au akavaa zile teams au Timberland anazivaa pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda pia kuvaa street style. Mara nyingi unaona anavaa street style, ni mavazi yake pendwa sana street style. Lakini kwa upande mwingine, tukija kwa upande wa Fahyvanny au Faima, ni mtu ambaye pia anapenda kuvaa joggers. Joggers nikimaanisha anapenda kuvaa zile track suits, anapenda kuvaa zile tight na nguo fulani kama za kimazoezi, anavaa tight chini, anavaa na nguo fulani vijuu vile kama vitight ambavyo watu wengi huwa wanapenda kuvivaa wanapokuenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuvaa joggers, anapenda kuvaa track suit na vikoti fulani hivi. Lakini pia kwa upande mwingine, Paula ni mtu pia ambaye joggers sio mara nyingi, ni mara chache sana kumuona akivaa joggers, although unaona kama kuna hiyo picha ambayo alikuwa
yuko na mama yake, walikuwa wanatangaza duka fulani hivi, walivaa joggers wakavaa zile tracksuit fulani hivi juu na chini, wakapiga na boshori, ilikuwa dope sana. Na hiyo ni wamevaa joggers, kwa recently nimeona ameanza kuvaa joggers, lakini alikuwa so mtu kupenda sana kuvaa joggers. Lakini tukija kwa upande mwingine, Fahyvanny ni mtu ambaye anapenda pia kuvaa hijab. Mara nyingi unakuta labda katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani au labda kipindi cha Ijumaa na nini, unamwona anavaa hijab, anapiga picha akivaa hijab, kama unavyoona hapo picha yake inavyoonekana alikuwa amevaa hijab na amevaa juu kavaa na kitambaa cha njano. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda pia kuvaa hijab, although pia Paula Kajala pia ni mtu ambaye huwa tunaona sometimes anavaa hijab na nini. Kwa hiyo both of them naona wanavaa hijab, wanazingatia mavazi ya dini, lakini at the same time pia wote tumeona wanavaa Indian flavor, ambao wanavaa mavazi fulani vya Kihindi. Kama unavyoona Fahyvanny amevaa mavazi ya Kihindi na alikuwa ameweka ubunifu mzuri sana, kama unavyoona kaka vikorombwezo vyote vile vya Kihindi na nini. Kwa hiyo pia at the same time Paula Kajala ni mtu ambaye na yeye ameonekana akivaa mavazi ya Kihindi, lakini at the same time pia wote wanapenda kuvaa swimming costume, nikimaanisha mavazi fulani vya kuogelea. Kama unaona kuna picha Fahyvanny kapiga hapo kavaa swimming costume, although alivaa swimming costume afakaika na ile net kwa juu, lakini ile ni swimming costume. Kwa hiyo kwa upande wote Fahyvanny pia anazingatia kwenye swala la swimming costume, lakini pia Paula Kajala ni mtu ambaye pia anazingatia kwenye swala la swimming costume. Kama unavyoona kuna picha zake amepiga na swimming costume, then kavaa kofia fulani hivi kwa juu, round hat. Kwa kiupande wa swimming costume pia wananyuka, wanaweka fresh kwa swimming costume. Lakini tukija kwenye upande mwingine wa swala za lazima la mavazi kama ya casual, mavazi ya casual, Fahyvanny anajitahidi kuenda kwenye mavazi ya casual, anavaa mavazi ya casual. Kama unavyoona picha zake zinazopita hapa, kuna mavazi kama hayo aliyovaa ya casual, anapiga mavazi ya casual fresh, anajitahidi. Casual nikimaanisha ni mavazi fulani vya yuko katikati, kama mtu anaweza kaenda nayo ofisini, anaweza kaenda nayo chuo, anaweza kaenda nayo labda kwenye sherehe. Yani mavazi fulani ya heshima, lakini yako in the between, sio street style wala sio classic, iko katikati. Paula Kajala pia tunaona anajitahidi pia kuendana na kuvaa nguo za casual, kama unavyoona ni nguo fulani ambazo sio sio za heshima, sio kwamba ziko ki street style sana au ziko classic sana, lakini zitakuwa ni nguo fulani za heshima. Kama unavyoona inakuwa ni sketi fulani hivi ndefu kidogo juu, kavaa nguo fulani pia heshima ambayo mtu anaweza kuenda nayo hata kazini au kuenda nayo ofisini, kuenda nayo pia hata kama ni kanisani au kwenye mkutano, kwenye sherehe. Ni nguo fulani ambazo ni nzuri casual, tunaona pia wanajitahidi sana kuzivaa. Lakini at the same time pia tunaona pia wanavaa nguo zile ambazo ni classic, nikimaanisha kama unavyoona labda ni dress, nikimaanisha kwamba ni gauni fulani hivi ndefu nzuri ambazo ni classic, wanaweza kuvaa labda kwenye events. Unakuta wamealikwa kwenye events mbalimbali, wanavaa zile nguo classic. Lakini pia unakuta wanazivaa labda kama wote ni mabalozi, sometimes wanatakiwa kwenda kusaini mikataba na vitu vingine kama hivyo. Ni nguo fulani za heshima sana ambazo kaingia nazo mahali popote. Kama unavyoona Fahyvanny ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa hizo nguo classic. Kama unavyoona kuna nguo kama hizo gauni fulani ambayo umevaa, ina rangi kama rangi ya blue, pia umeona amevaa hiyo classic. Kuna gauni nyingine jeupe kavaa classic, alivyoenda hata kwenye tuzo zile za South Africa. Ni mtu ambaye pia picha zake nyingi ukiangalia unakuta amevaa mavazi fulani hivi classic, magauni mengi, anapenda kuvaa sana magauni marefu mazuri ambayo yanakuwa wengine ni kama ile nguva, anakuwa anamchora shape lake na nini, ni magauni fulani classic. Lakini at the same time Paula Kajala pia ni mtu ambaye anavaa classic, picha zake pia unavyoziona kuna magauni mengi anakuwa anavaa, na ni magauni fulani classic. Kama unavyoona kuna gauni fulani jekundu alivaa nadhani kipindi cha Christmas, ilikuwa ni classic nzuri. Kuna magauni mengine kama unavyoona hapo kwenye picha anavyopita, ni nguo fulani classic ambazo anazivaa na anajitahidi pia kuzingatia. Kwa hiyo kwa upande huo naweza nikampa sana Fahyvanny, kutokana na Fahyvanny ni mtu ambaye ana switch sana, anabadilika sana, ni havai nguo za kuendana kwa style moja, ni kila siku anakuja na style mpya za nguo na anabadilika badilika sana kwenye upande wa aina ya nguo. It's a big up. Lakini pia tukija kwenye swala lingine la hairstyle, hairstyle ni style za nywele na ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa mwanamke. Mwanamke anazingatia sana kuhusu hairstyle, ndio maana wanawake wanagaramika sana na wanagaramia sana kwenye swala zima la nywele na muonekano wa nywele. Tukija kwa Fahyvanny, Fahyvanny tunajua alikuwa ni balozi wa
kampuni ya nywele tangu muda mrefu. Kwa ni mtu ambaye amekuwa anakuja na hairstyle tofauti tofauti na anajitahidi sana kwenye swala la hairstyle, although pia ni mtu ambaye ana asili ya nywele, kwa ana nywele ndefu, lakini anazingatia sana swala la hairstyle na ubalozi anautendea haki kiukweli. Maana tumeona amekuja na hairstyle tofauti tofauti, kabadilisha sana hairstyle kama unavyoona hapo picha zake tofauti tofauti, na jinsi muonekano wake unabadilika. Hairstyle inasaidia sana kwa mwanamke kubadilisha muonekano na kuonekana different na kuonekana tofauti. Lakini pia kwa upande wa Paula Kajala, recently alikuwa sio mtu wa hairstyle sana, lakini tangu ameanza kupata ubalozi kidogo tunaona anaanza kubadilisha style ya nywele, lakini kwenye upande wa hairstyle sio sana, sio kivile, anajitahidi lakini bado. Kwa kwenye upande wa hairstyle ninampa Rayvanny. Tukija kwenye swala lingine la la pose au mapose, kwenye swala la poses bana hawa tunaona kidogo yani wadada ni wazuri, lakini kwenye mambo ya picha wanapiga picha nyingi, lakini wanarudia sana mapozi. Kama Rayvanny ana kuna mapozi anayarudia sana, kama unavyoona pozi hilo hapo anarudia sana kwenye picha. Unaona picha kama hiyo hapo na hiyo nyingine na hiyo nyingine, ni anapenda sana kurudia mapozi, na ana mapozi ambayo sio mengi, lakini ni mapozi machache, lakini anayarudia sana katika picha nyingi. Almost picha zake nyingi ukiangalia unakuta mapozi ni yale yale, mapozi yamerudia. Kama unavyoona hapo picha zinavyopita, unaona kama mapozi kama hayo amerudia na ile anarudia. Kwa anarudia sana mapozi mara kwa mara, na ukiangalia hata mtu kama Paula Kajala ni mtu ambaye pia anarudia sana mapozi ya picha, anarudia sana, anapenda sana pozi lake la kushika kiuno mara kwa mara. Picha nyingi unakuta ameshika kiuno, kwa anaweka mkono hivi, anapenda mingine kama anashika kichwa, anashika nywele. Yani ni mtu ambaye wanapenda sana kurudia mapozi. Kwa upande huo bana, as long as umeamua kuwa modo, umeamua kuwa mtu ambaye ni socialite, inabidi ujitahidi pia katika swala zima la pose za picha. Unatakuwa unabadilika pose, una pose tofauti tofauti, lakini wenyewe wanarudia sana mapose. Kwa kwenye upande wa mapose bana, mimi naona kama inabidi waje upgrade, waweze kufuatilia kwenda kutafuta hata katika mambo ya Google na nini, kuangalia aina ya mapose tofauti tofauti ili wasizoeleke au waje katika utofauti na wawe different. Tukija kwenye swala lingine la creativity au ubunifu wa picha zako au bunifu au idea zako za picha au idea za picha au video unazokuwa unazifanya. Tukiangalia kwenye creativity bwana, Rayvanny bwana kiukweli anapiga picha nzuri sana na picha kali zinang'aa, lakini hazina ubunifu, hazina idea. Unakuta tu ni picha nzuri kwamba labda amesimama bana simpa kali nipige picha, na photographer anakuwa anafanya kazi kubwa sana kuedit ile picha ionekane kali, lakini unakuta picha inakuwa haina ubunifu au hakuna creativity yoyote katika picha ile. Lakini kwa upande wa Paula Kajala anajitahidi sana, recently amejitahidi katika ubunifu. Kama unaona kuna hiyo picha amepiga akiwa amevaa ile vazi la nguva, amefanya picha kwenye beach, ni picha ambayo ni kali, inaonekana ina ubunifu, inamvuta mtu, anakwambia ah, kweli huyu mtu kuna ubunifu fulani kafanya. Lakini pia kuna picha nyingine kama unaona alikuwa amepiga nusu, kapiga kama kwenye kuna vitu kama sijui ni sema zile ni sijui ni pumba za kuku au nini, lakini alitengeneza kama style fulani kama kichwa nusu, akapiga picha fulani hivi. Ile picha ilikuwa na ubunifu, ni picha fulani ambayo inaonyesha kidogo na ubunifu. Kwa hiyo ni mtu ambao hata photographer anafanya naye kazi, na pia watu ambao wanakuwa wanafanya naye kazi timu yake wanajitahidi pia kuja na kichwa tofauti. Kuja kwenye swali lingine la muhimu sana, swala la viatu, Rayvanny bana kwenye upande huu wa viatu bana anashindani kwenye upande wa viatu. Rayvanny anajitahidi sana kuswitch, ana switch sana kwenye viatu, yani ana viatu tofauti tofauti vingi, na picha zake nyingi ukiangalia au ukimcheki mara nyingi anakuwa na aina tofauti tofauti ya viatu. Kwa kwenye upande wa viatu Paula Kajala anajitahidi, she's doing good, anajitahidi kwenda, lakini kwenye upande wa viatu bana Rayvanny naona amemshinda Paula Kajala kwenye upande wa viatu. Kwa inabidi Paula Kajala ajitahidi kidogo ku upgrade shoe game yake, ajitahidi ku upgrade shoe game, ajitahidi kubadilika, anajitahidi kuwa na pea nyingi za viatu na kuweza kubadilika. Ya sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Ben Breaker, subscribe hapo, bonyeza subscribe button, pia bonyeza kialama cha kengele ili uweze kupata notification ya kila video ambazo nakuwa nazidondosha za verses. Yeah man, you already know.